Damu sasa ni yako na timu ya wanariadha wa humu nchini itakayoshiriki kwenye mbio za marathoni za olimpiki imepokea mafunzo ya jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Mafunzo haya yaliandaliwa mjini Eldoret na kujumuisha wanariadha sita pamoja na maafisa wa shirikisho la riadha humu nchini. Bridget Kosgei, Ruth Chepngetich, Peres Jepchirchir, Eliud Kipchoge, Amos Kipruto na Lawrence Cherono walipokea mafunzo ya safari ya wanariadha siku 14 kabla kusafiri kwenda Tokyo kwa michezo ya olimpiki. Wakufunzi pamoja na wanariadha hao watatakiwa kuwasilisha ripoti kwa serikali ya Japani siku 30 kabla kusafiri kwenda nchini humo kwa michezo hiyo. Hata hivyo, wanariadha hao watatakiwa kupimwa virusi vya corona mara mbili katika kipindi cha saa 96. Hii ni mojawapo ya kanuni zilizowekwa kuzuia maambukizi ya virusi vya COVID-19. Kikosi cha timu ya Kenya kimekuwa kikiimarisha mazoezi kabla kung'ang'ana kwa mashindano hayo yatakayoandaliwa jijini Tokyo, Ujapani. Frederick Moore.